Mimi sina muda huo. Mimi ni mtu ambaye anapenda amani. Amesema yeye ndio msanii peke yake. Msanii peke yake anaimba nini? Content creator atakuwa vipi msanii? Ila nyimbo kabahatisha tu kidogo kwa uandishi wa conscious, maana yake ukisikiza kwa umbali kuna conscious ndani ya KRG, lakini haja deliver. Hajatoa hiyo conscience kabisa. Si chuki. Chuki gani? Sasa mimi namchukiaje KRG? Swali. Mimi nimchukie aje KRG surely. Kwa nini tunapatania wapi ndio nimchukie? Niambie. So uwezi fanya collaboration. Sasa mimi siwezi kuimba nako sababu nikiimba nitakuwa kari yake. Mr. Key, sina muda huo. Muulize KRG mwenyewe kabisa, unaweza kuimba na cartoon kwenye hii sauti yangu atatoboa. Wewe mwenyewe unajua. Atatoboa. Muulize Saru. Saru hawezi toboa. Saru alitoboa, lakini muulize studio kulikuwa vipi? Wasanii walirudia kuandika wote. Na mimi sijaimba kitu. Nimesema tu leta pombe, waiter leta comments YouTube kule. Ah, dogo ule sauti haisemi silali mademu wale unajua. Alafu watu wananiambia, "Oh mwamba, paka ushai kusifiwa na mwanaume unapiga." Fun amazing people, it's your girl Benny and welcome back to the Benny Experience. Aso lezo kiwa huku uwezi boeka. Leo tuko na mzee mkali sana. Mnoma kwenye street sahi tuko na a girl the baddest. Nivo? Leo unaniita mzee. Ehe, mzee mzima. Na nimezeeka. Matulinga. Ehe, mimi nimezeeka. Matulinga ni Stivo. Ati she got the baddest, baddest, finisher. Yani mtu mwenye sauti yake. Sauti ya warembo. Unatetemesha jamii. Wewe umeona watoto wananitafuta sana hizi. Sijalala jana, nimejibu DM za watoto jana usiku mzima na leo pia najibu. Sema unyama hizi. Unyama. Maana yake nataka kukutana na watu tofauti. Sema ukwaje. Niko poa kabisa. Utunzi wa nyimbo ya Baddest ni ngoma ambayo tunajua katuni ni mbada. Lakini saa hii umetoa ngoma imetulia. Ngoma imeenda. Imeenda Afrika nzima, unyama kabisa. What is the nini behind it? Kitu kimefanya nyimbo kuenda. Kitu cha kwanza anaweza kusema ni uandishi wa nyimbo. Nyimbo tumeandika kali, Brandy alijituma, alafu cartoon niliandika, alafu mimi kuandika watu wanaogopa. Kitu cha pili anaweza kusema ni support ambayo nilipata kutoka kwa dogo fulani anaitwa Kenyan Kante. Kenyan Content alifanya ile nyimbo watu ikajulikana sana kabisa, watu waka notice wakakuja kurealize kumbe kuna nyimbo same flani ambayo ni nyimbo kali na sio nyimbo kwamba eti watu hajai kuisikiliza. Kuna masikio lingine likoishapita kwa masikio, lakini ya alipofanya ikakuja ikafikia wasee kibao. Hata kuna watu kwenye comment section ukiona wanasema hii nyimbo ni kali, na kama sio mtu fulani, kama si Kenyan Kante hatungejua. Unajua, sio naweza kusema amesupport. Alafu kitu kingine pia ni mafans wangu na mafans wake pia waliposikia kazi ni kali wakafanya nini? Wakaivamia na wakasema lazima iende. Mimi nimekuja kustuka nyimbo ina trend kule, inaitwaje? Sierraleon. Lebanon. Sierraleon kwanza huko kule ndio promoter amenipigia Sierraleon. Ananicheki, vipi tufanye jambo? Nikamwambia niko booked tu mwezi wote. Tumeona wasichana pale wa golf. Wanakwenda kuzikwenda. Wanazitoka kuzitoka. Na hujachelewa kwa kuziangalia. Umepata mtu pale? Sijapata mtu, lakini kiukweli mimi wasichana wote wa golf mimi ndio dawa yao. Yaani mimi ndio dawa yao kabisa, wale watoto wakinionanga ndio mawazo yao yanatulia. Yaani wale watu wanaaminia kabisa. Yaani wanajivunia kukuwa na msanii kama cartoon. Sio kwa uongo. Mimi nazo appreciate, alafu ni wa supportive. Alafu nisiseme kwamba eti wana support muziki wangu tu. Golf ina support muziki wa Kenya. Wala watu kiangalia mpaka if you check video za wasanii wetu wa Kenya kwenye TikTok, labda unapata hao ndio wako namba zao zinakuwa ni mob, like wanajivunia nchi yetu kuliko watu wanaishi Kenya wenyewe. Kwani watu wangapi walikashifu hiyo nyimbo ikitoka? Wengi sana, lakini wale wameisupport kwa sababu wanajua nini? Kwa sababu mara nyingi wanasikiza muziki wa Kenya, unaona? Mpaka sasa watu wanajivunia. Mpaka nimesoma comment fulani pale inasema kwamba kama hii ngoma ni ya Kenya, basi mimi nimetulia, sina stress tena kwa wasanii wetu. Maana kuna mabadiliko. So mimi watu wa golf wa, acha niseme watu wa golf, not wasichana peke yake, maana wasichana mimi naumiza na, ama nakunywa wengi paka wenye wako huko Kenya. Maana yake kuna celeb wenyu mmoja amenisumbua, sijalala usiku wote. Na simtaki. Tuambie. Wewe jua sikutaki sehemu upo. Na sikunisikupata kwenye DM. Tuambie. Nitamtaja huyo. Nitaja. Tuendelee, nitamtaja mbele kule. Haya, tukiangalia pale KRG amefanya collab. Nani?
KRG. Unajua KRG? Sina mjua huyo. Amefanya collab na ukijana wa huko mbali. Nani? Kwa hivyo kama wewe unajua hapo kwa hiyo msanii, hiyo nyimbo kweli wewe? Conscience. It conscience. Oh, nyimbo gani fulani hivi ni? Nyimbo gani fulani hivi amefanya juzi? Kiukweli? Kiukweli mimi ni mtu ambaye anapenda ukweli. Nyimbo mimi naweza nikasema video imeua. Leo video imeua, kitu cha kwanza ni shukuru video. Kitu cha pili, mimi si mnafiki. Mimi nasema ukweli, ukitaka chukia. Lakini kiukweli KRG ameimprove. So wale ambao wanasema nyimbo sio kali, nyimbo ni kali. Mimi nipo hapo katikati, ameimprove. Hata kama sio kali but amedeliver. Kuna kitu mimi naweza kusikiliza hiyo nyimbo. Umeelewa? Lakini kiukweli anahitaji mwandishi kama mimi. Unaweza fanya collab naye? KRG. Sasa ni mimi nikiimba na sauti ya KRG surely watamsikiza nani? Mimi sitaki kuua talent ya KRG. Napenda vipaji. Mimi nikiimba na KRG ndio asikizwi tena. Alafu watu watalia, watu watalalamika. Mbona umemdhulumu mwenzio? Unaelewa? Mimi sina muda huo. Mimi ni mtu ambaye anapenda amani. Amesema yeye ndio msanii peke yake. Msanii peke yake anaimba nini? Content creator atakuwa vipi msanii? Ila nyimbo kabahatisha tu kidogo kwa uandishi wa conscience. Maanake ukiusikiza kwa umbali, kuna conscience ndani ya KRG, lakini haja deliver. Haja toa hiyo conscience kabisa. Si chuki. Chuki gani? Sasa mimi namchukiaje KRG? Swali. Mimi nimchukiaje KRG surely? Kwa tunapatania wapi ndio nimchukie? Niambie. So uwezi fanya collab? Sasa mimi siwezi kuimba naye kwa sababu nikiimba nitaua kari yake. Mr. Key, sina muda huo. Muulize KRG mwenyewe kabisa, unaweza kuimba na Cartoon kwenye hii sauti yangu atatoboa. Wewe mwenyewe unajua atatoboa. Muulize Saru. Saru hawezi toboa. Saru alitoboa, lakini muulize studio kulikuwa vipi? Wasanii walirudia kuandika wote. Na mimi sijaimba kitu. Nimesema tu leta pombe, waiter leta comments YouTube kule. Ah, dogo ule sauti haisemi silali mademu wale unajua. Alafu watu wanaambia, "Oh mwamba, paka ushai kusifiwa na mwanaume unapiga vocal mpaka mwanaume mwenzio anakusifie." Ndio mimi. Tafuta mtu anayepiga voko yangu Kenya niambie fulani. Unapiga sauti uko nayo. Lakini pia udaku inakufuata Cartoon. Udaku gani? Nyako. Nani? Nyako. Ah, da yule mama eti mama. Yule da eti dada. Nani? Oya TikTok president nasikiaga anaitwa hivyo. Kiukweli kuna video fulani hapo interview niliona. Nimesema namtaka. Yaani nikasema hivi. Mimi. Mbona? Ndio nauliza. Ulevi. Oya jamani nye, watoto wamelia ujue. Nimeona nimeumiza watu wengi, nimedhulumu watu wengi kwenye DM, watu wanalia wewe vipi? Wani kwani sisi utuoni? Mbona unamuona? Mimi sijasema ni mzee. Ila watu kwenye DM ndio wanasema kwamba mbona unamtaka mzee na sisi tupo. Ukasema pale kabisa nilisikiza nikamaliza ukasema ni mzee lakini kuna vinyana kunai. Haya acha nikuwe mkweli. Nimesema sipendi unafiki. Ule mdada mimi kikweli kabisa nilijikuta. Na nikaongea. Lakini nilikuja kurealize kwamba wakati mwingine kuna kuanga na kitu ambacho wanaita ni last. Sijui kama unajua. Unajua Kiingereza kwangu noma unajua. Lakini mimi nilikuwa mlevi nikifanya ile interview. Nilikuwa namtaka lakini kapata ana kelele mingi, zile kelele akiasha ile tarumbeta kwa nyumba isee mimi na huu mwili wangu nitakufa. Mimi nitakufa, kuna watu wananihitaji huku nje nitakufa. Maana ambiliki. Asemeleki. Askizi. Unaelewa? Nyako huyo ujue. Sataki wa Afrika. Nani? Nyako. Ule ana nguvu za mimi ule ana nguvu za yaani Mwafrika haizani naye. Unajua wazungu wapigi mechi kama sisi. Hata yeye mwenyewe alisema kwenye ile video niliona kwamba mimi sitaki Mwafrika, maana yake sina nguvu za kusave Mwafrika. Hana. Unaelewa? Hana kabisa. Yaani mimi nampendea kitu kimoja, ukweli. Wewe unachokoza Nyako. Namchokozaje si yeye mwenyewe, kwani maneno yangu? Kitakuramba. Ndio nauliza maneno yangu. Alisema hana nguvu za kupambana na Mwafrika. Yaani nguvu za kike. Sio nguvu zile za vita vingine mnajua. Anasema msipomtaja Kenyan TikTok imelala. Kwani tulikuwa tunamjua nini? Yaani acha nikwambie. Na bado naregelea kwa hili. Wakitaka wachukie, wakitaka wapende. Kama sio wanadada wa Gulf kumtendisha Nyako. Na anangemjua. Kwani before Nyako TikTok silikuwa? Tulikuwa na msichana anaitwa Mary Ribbon. Tulikuwa na msichana huyu ana benta, mnamuona huyu hapa. Unaelewa? Tulikuwa na PJ. Kulikuwa na wakina Yuson. TikTok that time ilikuwa ni biashara, TikTok that time ilikuwa ni machua, TikTok that time ilikuwa ni positive vibe. Lakini yeye akakuja na negative. Unaelewa? Ndio maana huwezi kumsikia
Mary Ribbon juu alikuwa mtu wa positive vibe. Unaelewa? Ndio maana huwezi kumsikia Yuson. Kulikuwa na kina Koprei, unaelewa? Mimi niliingia TikTok zamani, nilikuwa nawasikiza wale watu. Lakini mimi nasemanga usiai kumea pembe kwa sababu ya TikTok. Maana kama si watu wa Gulf wale, kwa sababu muda wao mwingi kabisa wanatumia kwenye TikTok kutusupport sisi. Unaelewa? So kwa hiyo mimi ukiniuliza who's your president on TikTok, mimi nitakwambia mtu yote ambaye yupo Gulf. Anyway, Azia tumewapeleka wapi? Mmewafukuza TikTok? Azia yule mama yao achana naye. Yaani yule ana stylish yake. Mimi siwezi kumzungumza Azia kwa ubaya, maana sijai kuona ubaya kwake. Hana neno na mtu, hana ugomvi na mtu, hana kitu kibaya na mtu, unaelewa? Yaani mimi siwezi kumzungumza vibaya. Alafu Azia yupo level fulani ambayo huwezi kumcompare na watu ambao watu wengine hapo fulani. Niliwahi kumuona wewe nyako akirusha maneno kwa Azia, but uliona Azia da kujibu. Kwa sababu ya nini? Anaonyesha how mature she is. Unaelewa? Paka mimi nikajiuliza, "Da, vipi? Bora kwenye interview nilisema nataka nyako. Kwani mku kwa hii beta mku niwekea ku, mku weka na Azziad nika place beta yangu kwa Azziad." Lakini naomba fresh wanangu, watu tunakosea. Na tuki msamaha. Naomba msamaha kwa watu wangu jamani, nilikuwa mlevi. Unamtaka nani? Zuchu bado ama amebadilisha nia? Zuchu mgani? Yule yule mmoja wewe. Yeah, ah, Zuchu achana naye. Si aliachwa na Mondi. Maisha hayo si nilimpa laana mimi. Yaani Zuchu haolewi. Haolewi mpaka aje aniombe msamaha tena mbele ya watu kabisa ndio apate ndoa. Soko uongo. Unacheza na nani sasa? Eti mtu ambaye natembea naye sasa hivi. Yeah. Sijaanza kutembea na mtu lakini kuna mtu nimeona. Mnyama ni mwingi, katuni pesa unayo. Tumeona pale pesa unaekelea kwa pombe, pesa unaekelea viatu unanunua vya bei ghali, pesa ipo. Mwanadada, unajua wanadada sana wanapenda hela. Spendi. Unataka kuipeleka kwa nani? Sipendi mwanamke anayependa pesa. Mimi nataka mwanamke ambaye sio kama nataka lakini nasema mimi siwezi kusuggest mwanamke ambaye anapenda pesa, unaelewa? Yaani haitawezekana na haitai kutokea hata siku moja. Manake mwanamke ni akili, mwanamke si muonekano. Kitu cha kwanza niseme vile, pesa ninayo ya viatu umetaja, pesa ninayo ya pombe unataja, pesa unayo ya gari. Ya gari mimi sina gari wewe. Na ndege. Ya yeah, kupanda ndege ninayo. Ila sina pesa kulea mtoto ama watoto. Yeah. So kwa hivyo sitaki mwanamke ambaye anapenda pesa. Umeelewa? Lakini ukiniambia nichague demu. Haya, chagua basi. Niambia nichague demu. Chagua. Kuna mtoto fulani hapa. Na mtoto fulani hapa. Nishai kumpost mara kadhaa. Lakini anajivanya aone. Mtoto fulani ana makalio fulani hivi. Fupi mfupi anaitwa Shikweko, sijui Shikweko ama Shikushi nani. Vera fulani fulani. Unajua utile na Brown angezana na ile gari. Wale kabila gani? Mtoto Mluya kae naweza sukuma hiyo gari. Wewe ule wange nani angeweza pale? Wanaume upi? Mtoto ni mapo. Yaani sema tatizo Vera anapenda wanaume upi? Na nikikuja kugundua akija kutamka mwenyewe niambie, "Oya Katuni, mimi napenda wanaume upi? China." Yaani mimi Kenya mnioni. China nikirudi hivi pap, yeah, Chris Brown, Michael hivi kwa umbali, yani mnaniona Wayne Rooney, unajua? Yaani Vera kitamka Katuni mimi, wewe una uzuri fulani unanivutia, lakini tatizo wewe ni mweusi basi China. Yaani si bahatishi kwa hilo China, nitachangisha hata hela mtachanga nyie. Yeah. Kwa namtaki nioe, namtaki pia mimi nisikie poa. Watoto wawili. Nani? Vera. Vera na watoto wawili. Kabisa. Watoto wa kununuliwa, Vera kazaa wapi? Wewe virgin msichana hata hajaguzwa na mwanaume ati amezaa. Amezaa nini? Mwili mkatengeneza. Mm. Wewe umetengeneza mwili wa Vera kwa akili, mwili wa kuzaliwa huo. Kuna mtu anaweza kutengeneza mwili? Mbona hujatengenezwa kwako? Cartoon. Mbona hujatengenezwa kwako? Sina la kusema. Haya. Vera kazaliwa vile vile. Kala yake vile vile. Kalio ule Mluya wewe. Alafu ile ni yani unajua nini? Vera kazaliwa hivi. Yaani mtu asikudanganye. Ametengenezwa na nini? Hamna chochote. Kama mwili unatengenezwa, kama Vera umetengenezwa, katengeneza wako. Waambie wengine wakatengeneze. Labda useme Pretty Vichy katengenezwa wako wake. Maana yake wako wake sikuelewi. Unajua? Wa Pretty ndio sielewi. Vipi? Mrefu mfupi wapi sielewi. Lakini wa Vera, si unachuki kweli? Hamna chuki, mimi nakupasha na kwambia ukweli. Wa Vera umekutengea kila kitu sehemu yake. Umekwambia, "Oya, ndugu unapenda matiti, ndio hayo yako sehemu fulani." Unaona kabisa. "Oya, ndugu wewe unapenda figa, ndio hiyo ya Vera ime." "Haya, ndugu unapenda hayo kalio limeinuka, ndio hilo." Yaani nimekutengea kila kitu kabisa. Mpaka hii kiti hapa chini, achana nywele kwanza. Nywele mwanaume mgeni anaangalia nywele kwa mwanamke. Hujai kumuona mtu anatoka na wazimu ambaye hajachana hata nywele. So Vera ipo vile vile. Hapo wa Pretty Vichy hapa ndio sijui ule akatengeneza.
na ule fundi aliyemtengeneza yule yule daktari aliyetengeneza pretty fish chuki na mimi na chuki yani umetuharibia mluya mwenzetu Steve nani Simba boy Steve ni virgin hajaitoka na demu yote acheni kumwekelea lakini kanatongoza kana kama mtu lakini Steve punguza wanawake bro so wrong cartoon 47 nimesema udako ikupendi na kufuata kila mahali. Kuna msichana pale ulizalisha, imekuwa umepiga naye kiki, umemwachilia anasumbuka huko kwenu Luyani. Ah, wewe msichana hata simtaje jina hapa. Yaani mimi sijai kumuona, sijai kummeet. Kuna watu wana ndoto ya kunimeet. Angalia soma kwenye comment section yangu. Kuna mademu anasema cartoon njoo nipe mimba tu, ni block, njoo nipe mimba uniache mimi nitalea. Oh cartoon nina mimba kwa sauti yako imenipa mimba vitu. Yaani yeye ni mmoja wa wale watu. Sijai kummeet, sijai fanya nini. Na mimi acha nikwambie. Kuna msichana pale akakuingilia sana. Nani? Ya hiyo. Haujaona TikTok? Mm. Msichana ule ameshajua ni haizani na mimi ndio analeta chuki tu. Wamesema ukawadanganya una sauti konde kidogo tu pa sauti naye na unajua sababu gani sababu ulikuwa unafanya unajua ulikuwa naumia ulikuwa nateseka yani kwa kuongea sauti ambayo sio yangu ndio unajua nini mimi sitaki kuvunja ndoa za watu kuna mademu wanalio wameachwa kwa sababu yangu sasa mimi nitawasaidia vipi na hana nafasi kwenye maisha yangu so kubadili ndio sauti sasa sauti yangu ya kweli lakini nimeamua kuanzia leo hii ndio interview yangu ya mwisho naongea interview zingine nakuwa nafika naongea kwa science na sitakuwa nikipost nikiongea kwa sababu mimi sipendi kuumiza mtu venye nilikuwa nimekwambia toka mwanzo kule so mademu wanaumia so hamna haja niwaumize kwa sababu I care yeah? About them umeelewa so maisha lakini wasiwazi tukimalizia umemention Kenyan Kante mtoto ambaye umemsaidia sawa amekusaidia pia wewe kuboost brand yako pia wewe umemsaidia mnaendeleaje mimi niko poa tuko poa na yeye na sijamsaidia kimimi naweza na niseme tu kweli kufikia mahali tupo sijamsaidia mimi ni siku ndamsaidia Kenyan Kante mtajua na nitakuja wawekea wazi unajua